tuombe chakula basi. Aya, tuamini na tuombe. Mungu Baba, tuakuja mbele zako. Tuakuja mbele zako na hii chakula iliyo mbele yako. Tuombea mwenye alipika chakula hiki. Tuombea gas iliyopika chakula hiki. Tuombea sufuria iliyopika chakula hiki. Tuombea maji iliyochemshwa ikapika chakula hiki. Tuombea mtu mwenye alinunua chakula hiki. Tuombea mwenye aliuza chakula hiki. Kwa hayo machache tunaomba kwa ajili ya mbegu iliyotumiwa iliyotumiwa ikazaa chakula hiki, kwa ajili ya ule mtu mwenye alipalilia hiyo mbegu alimba kwa maji iliyotumika kwa hiyo mmea. Tuombe mwenye alivuna hiyo mmea, mwenye alipeleka kwa duka ikatolewa uchafu ikapelekwa sokoni kuuzwa. Tuombe gari iliyopeleka chakula hii uko sokoni, barabara iliyopitika uko sokoni. Tunapomalizia kwa kuombea sahani na kijiko, iliyo inayotusaidia kukula chakula hiki, hiyo chakula ipite vizuri kwa tumbo zetu. Tunaomba ya kwamba chakula hiki itatupa faida kwa mili yetu. Tunaomba na kuamini, amen. Aya, siombe chakula basi. Sawa, tuombe. Mungu Baba, tukuja mbele zako. Tunapomalizia. Si unafaa kusema amen. Sawa.